Tusker FC have registered a 1-0 victory against Nzoia Sugar in the match day 28 of the Kenya Premier League fixture played at the Dandora Stadium. James Kibande's lone goal at the 79th minute propelled Tusker to third place in the league's table, with Nzoia regretting the chances they missed, including a penalty, as they move closer to relegation. Kwa sababu ukishapewa kadi nyekundu inamaanisha unapungua mtu mmoja, so lazima kila mtu ule yuko pale anaweza kufanya kazi mara mbili. Kwa hivyo saizi kwenda game ya Muranga, nafikiri tunajitayarisha vizuri tena turudi pale tuone makosa gani ambayo tumefanya. Maana ukiangalia game ya leo hatukuanza vizuri, si vile tulikuwa tumepanga. So nafikiria tukirudi pale kwenye ubao tunaangalia tuone wale wenye tumeanza nao leo ni nini makosa gani wamefanya na ni nini tunaweza kufanya kwa hiyo game ya Muranga Seal tuweze kufaulu. Despite me lose game ya leo, vijana wamecheza vizuri, tumepata nafasi, tumepata hadi penalty, tumepotesha. So kitu ambayo inabaki ni kuendelea kumotivate vijana, kwa sababu leo kidogo wamecheza vizuri sana, hata sikutarajia wamecheza vizuri sana. So wacha tu kuendeleshe hapo katika hii game yetu ambayo inafuatia nyumbani ya KCB, na najua tutatoa alama 3 kwa hiyo game. Now in the next few